Channel ya Mambo TV Swahili sasa inapatikana kwenye Star Times On app. Pakua application ya Star Times On kwenye simu yako, halafu ubonyeze channel ya Mambo TV, kisha bonyeza Get VIP iliyoko juu kulia. Uchague bando la Poa Max kulipia kwa siku, kwa wiki ama kwa mwezi. Kisha chagua namna kulipia, halafu ubonyeze pay. Ingiza namba zako za simu kisha bonyeza next. Hongera, umefanikiwa kulipia channel ya Mambo TV Swahili. Furahia.